Mara baada ya mchezo kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Suez Canal kule Ismailia nchini Misri, na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kufanikiwa kupata ushindi wa bao moja kwa bila, bao lilofungwa dakika 68 na Simon Epigod Msuva akipokea cross maridhawa kabisa kutoka kwa Dickson Job, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa wa klabu ya Samyang Africa. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika, tukiona kwa nafasi ya timu ya taifa Tanzania imefanikiwa kushika nafasi ya pili katika kundi lao, ambapo timu taifa ya Algeria wao wakiwa mbele wakiongoza kwa nafasi ya tatu kishindo na timu ya taifa ya Uganda. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika, maneno mengi yalikuwa kwa mashabiki sana wa viwango mbalimbali vya wachezaji ambao vilionyeshwa katika mechi hiyo, na tukumbuka kwamba game hiyo itakuwa inarudiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne majira ya 10:00 kamili za jioni. Sasa siku ya leo katika place ambayo imefanywa na makocha mbalimbali wa timu zote mbili, kimecha makocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars pamoja na makocha wa timu ya taifa ya Uganda Uganda The Cranes, amefunguka kocha wa timu ya taifa ya Uganda amefunguka kwa nia ya kumappreciate ama kumkubali kiungo wa timu ya taifa ya Tanzania, namzungumzia Mudathir Yahya Abbas ambaye alionyesha kiwango kikubwa katika mechi iliyopita, mechi ambayo ilikuwa ni kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda. Mchezo tukumbuka kwamba ulipigwa kule nchini Misri katika jiji la Ismailia, uwanja wa Suez Canal, ambapo Tanzania ilibuka na ushindi wa bao moja kwa bila. Leo katika press kocha wa Uganda yeye ameweka wazi kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wamemvutia kwa njia ile, wamemvutia kwa namna ya wachezaji ambao wameonyesha like kipaji kikubwa kutoka Tanzania ambacho amekishuhudia kwa mara ya kwanza, ni kuona kipaji cha mchezaji Mudathir Yahya Abbas ambaye anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kumbuke pia huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya klabu ya Azam Football, ambapo alitoka katika klabu ya Azam na kufanikiwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kukaa kwa msimu mzima akiwa nje bila kuwa na timu yoyote. Na siku ya leo kocha wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes amefunga kwamba kipaji ambacho anacho Mudathir Yahya ni moja kati ya vipaji vikubwa, na kama nchi wakiendeleza ni moja kati ya vijana ambao wataipa matunda sana timu ya taifa ya Tanzania. Na hayo yalikuwa si maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya kocha wa Uganda The Cranes alipokuwa katika press conference siku ya leo kuelekea mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Tukumbuke mchezo mdogo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umekuwa na hamasa kubwa na timu mbalimbali vilabu mbalimbali vimekuwa vikipotea katika uwanja huo, ambapo kulikuwa na timu za na vilabu ambavyo ni kama Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans kama ya Wananchi. Sasa tuende kwa shughuli siku ya Jumanne, tutajua kwamba kipi ni kipi, na katika game hiyo ila cha msingi ni Taifa Stars inabidi ishinde ili kujua katika nafasi nzuri ya kuania kufuzu katika hatua ya kushiriki kombe la AFCON kwa mwaka 2024. Tukumbuke kombe hili litapigwa kule nchini Ivory Coast kwa mwaka 2024. Hii ni Triple Media, cha msingi na kukumbusha tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Triple Media, usisahau kusubscribe na kutani yone alama notification, ambapo ukifanya hivyo unajua kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tutakuwa tunakusogezea hapa kwa masaa 28. Cha msingi endelea kuwa nasi, kwani siku zote sisi Triple Media ni kusogeza katika ulimwengu wewe wa michezo na burudani. Hii ni Triple Media.